Wavamizi wanadaiwa kumpiga risasi mzee huyo wa miaka 60 na kumuua papo hapo, huku mama na mtoto wa miezi minane pia wakijeruhiwa. Kamanda wa polisi Baringo alithibitisha tukio hilo akidai kuwa wanafuatilia kujua usika ili kuwakabilia kisheria. Tungoje wengi wakufe ndio tulie, ama nyinyi serikali kwa sababu mna kibali na mna mamlaka, na sisi tunaamini nyinyi kwamba mukamilishe hii kazi yenu. Mimi nataka kuona amani kwa watu wangu wa Mukutani. Nataka nione kwamba hiyo mbuzi na ng'ombe irudishwe, na ile karama ya yule mtu aliyeuawa na wale ambao wako hospitalini, serikali nyinyi muhusike na mtusaidie kulipia hiyo yote. Shambulio hili linajiri hata kabla ya wiki kupita, baada ya mshirikishi wa serikali George Natembea kutangaza siku 30 za amani ili kutafuta amani kwa wakazi wa Pokot, katika shughuli inayoongozwa na miongoni mwa wengine Gavana John Onyangapu. Wamerudi, sinaona wanachoma mkuni. Kufuatia mashambulio haya ya hivi punde, baadhi ya viongozi wamekosoa hatua zilizotumiwa na serikali kuleta amani eneo hilo. Hii kusimamisha operation was ill advised. Tunataka kumwambia Natembea, rudisha askari tiati, rudisha amani kupitia kwa askari, watu wetu wanaumia. Langu tu ni NPR warudishwe, warudishwe mapunduki. Ukiona watu Mukutani kama ungekuwa na NPR wao. Unajua NPR wako na advantage because wanajua terrains. NPR wanajua watu wao wako wapi. NPR wanajua ng'ombe yao iko wapi. Wamedai serikali ilifanya kosa kushauriana na wahalifu, na kuuawa kwa mtu na kujeruhiwa kwa wengine ni dhihirisho tosha la kukaidi maagizo ya serikali kuhusu amani. Serikali ya mwezi shindwa kuchukua hiyo mapunduki kwa nguvu. Na kwa nini mnapembelezana na mkorofi? Kama mtu anaye bunduki na naua watu, yani mnapembeleza waue wangapi? Waliua wale wakubwa wa askari siku ile, na hata saa hii wataua wengine. Uvamizi, watu wametolewa manyumba yao, watu wameibiwa, watu wameuawa, watu wamekuwa displaced. Tunauliza, watu wataumia mpaka lini? Mashambulio maeneo ya Baringo yamekuwa changamoto kubwa kwa vyombo vya usalama, huku mamia ya wakazi wakitorokea usalama wao kwingine ko. Mumbi wa Mbogo, K24 Wikendi.